Iko hivi. Rafiki wa kweli ni moyo wako tu. Wengine wote ni jamaa hivyo siwaamini sana kupitiliza. Watu wote unawaona wamekuzunguka ni washindani wako, huku wengine wakiwa ni maadui zako. Wanataka kukuona ukishindwa ili wakucheke hivyo basi. Usikubali wakukute walipokuacha. Unajua nini? Usitishike na binadamu kwa vyovyote vile. Kwa maana mwanadamu kaumbwa na hulka zenye hila kama wanaume. Unajua wanaume wakoje? Okay, sikia. Wako hivi. Mwanaume hata kipewa kundi la wanawake 90 achague moja. Hata kichagua mzuri kupita wote, bado roho itamuma kuwaacha wale 89 waliobaki. Hivi ndivyo wanaume walivyo. Sasa hulka hii wanayo wanadamu katika maisha yao, hasa katika tamaa ya kuyafikia maendeleo. Ukiwa katika dunia hii, jione wewe ni muhimu mno kwa kila jambo lako. Usipende kushirikisha kila mtu katika mapambano ya maisha yako. Wengine ndio mkosi wako. Hivyo sio kila rafiki yako ni mshirika wako, wengine ni maadui wa maendeleo yako. Ukitambua umuhimu wa kuhifadhi mafanikio yako ni rahisi mno kufanikiwa. Kwa kuwa katika maisha jana sio ya kwetu na wala hatuwezi kuirudisha. Ila kesho ni yetu ya kushinda au kushindwa. Maisha ni mfano wa lulu au almasi yenye thamani, ila yenye kunuka uvundwa changamoto za walimwengu. Katika safari ya maisha yako, siri ni adhina muhimu sana. Ni sawasawa na mke mzuri wa tabia na haiba. Usione chaoza utupe. Chaweza okoto na wengine ukashangaa. Hivyo mshikilie kweli. Ndivyo hivyo yashikilie mambo yako yasivuje kwa wengine. Unataka kununua nyumba? Nyamaza kimya. Unataka kununua gari? Nyamaza kimya. Unataka kuoa au kuolewa? Nyamaza kimya. Unaenda mapumzikoni? Nyamaza kimya. Unaenda masomoni? Nyamaza kimya. Je, umepata promotion kazini? Nyamaza kimya. Unajua kwa nini unyamaza kimya? Asilimia 99 sababu ya kwa nini hatufiki ndoto zetu ni kwa sababu tunaongea mipango yetu mapema sana kwa watu ambao sio sahihi na wakati ambao sio sahihi. Hivyo tujifunze kunyamaza na kuweka siri mambo yetu. Ni ukweli kabisa kuwa mtu mwenye mafanikio ni yule ambaye atajenga msingi imara kwa mawe ambayo wengine wamemrushia. Lakini sio kwa kuanika mambo yako kwa kila mtu. Wengine hawatakurushia mawe, watakurushia mishale itakayokatisha safari yako jumla. Hivyo bora uwe msiri. Maana huwezi kuwa mtu mzuri kwa watu wote. Hivyo usipoteze muda wako kuwathibitishia watu kwamba wewe ni mtu mzuri. Maana hata ukitumia muda wako na mali zako kuithibitishia jamii kwamba wewe ni mzuri, baadhi ya watu bado watakuwa na si mtu mzuri kwao ama kwa wengine. Wazungu wana msemo wao unaosema, no matter how good you are, people are going to hate you, but never let them to be a limit of your success. Yani ni kwamba haijalishi wewe ni mwema kiasi gani, lakini watu watakuchukia tu kwa namna fulani. Lakini usiruhusu chuki zao ziwe vikwazo vya mafanikio yako. Tambua kuwa watu wengi waliokuzunguka leo na unawaona ni wapendwa wako sana, wanapenda kukuona unafanya vizuri lakini sio vizuri zaidi yao. Unaweza kuona mbona huyu ni mtu wangu tu. Acha nimuelezee hiki na kile, ukashangaa mambo hayaendi tena. Kumbe labda hakuwa mtu sahihi, au alikuwa sahihi ila wakati ule haukuwa sahihi. Ama ni wakati sahihi lakini hakuwa mtu sahihi. Kuwa makini na kila mtu unayemueleza mambo yako. Kuwa makini sana na muda ambao unataka kueleza mambo yako mbele za watu. Mwandaji ni